Kama bado mwanaume wako anaichapa tu mkiwa kwenye shughuli zenu ama kwenye kile chakula cha usiku wa manane, kazi yake ni kuichapa na hakuangalii usoni, huyo bado ana mengi sana kujifunza. Mcheke bao alafu kawasha taa. Baadhi ya kapo nyingi ama wapenzi wengi wakiwa wanashiriki tendo la ndoa huwa wana tabia ya kutokumwangalia mwenza wao usoni. I wonder. Kwa inamaanisha yule mwanaume ana tabia ya kumwangalia mwenza wake usoni, lakini pia inawezekana yeye ndio alikuwa ni chanzo cha kuzima taa. Sasa hapa nitaenda kudili na wewe mwanamke ambaye wewe ndio unamruhusu mwanaume wako aangalie dali baada ya kuangalia usoni. Fupi, mwanamke uso wake huwa unaeleza mengi sana bila hata ya kuongea, wakati mkiwa unashiriki tendo la ndoa au kitu chochote kile ambacho kikiwa hakipo sawa. Sehemu ya kwanza kujua kama hakipo sawa, basi mwangalie mwanamke usoni. Utagundua mengi sana, kwa sababu sura huwa ina mambo mengi ya kuyaelezea hata kama yeye akwambie, kwa sababu sura ina mengi sana ya kuyaeleza hata kama mdomo haufunguki. Sasa mwanaume usiwe unaichapa peke yake kama humwangalii mwenza wako usoni. Utagundua mwanamke kama ukimwangalia usoni vizuri, anaweza kukuelezea kwamba yeye haridhiki. Pia inaweza kukuelezea kwamba unamuumiza. Pia inaweza kukuelezea kwamba yeye haisi chochote pale unachokifanya. Pengine wewe umekamia tu show, unaichapa bila kuangalia na unafikiria labda unamkomoa huyo mwenza wako. Lakini ukimwangalia usoni, kuna mambo mengi sana unaweza kufahamu. Kuna wakati mwanamke anatamani hata kuchati, kwa sababu kile unachokifanya yeye haisi kama wewe uko pale. Lakini labda kile ambacho unakifanya inawezekana kinamuumiza. Kuna wakati mpino wa mwanaume ukifika kwenye cervix, kwenye ule mlango wa uzazi, huwa kuna maumivu makali sana. Lakini kama haumwangalii usoni na yeye sio muwazi wa kuongea jambo ambalo linamsibu, atakalia kimya. Baada ya hapo atakuonyesha ishara ambazo sizo za kawaida. Inawezekana asiwe na interest na wewe tena, inawezekana akaendelea kufanya mambo yake, iza kuchati, kusuka, kushika nywele na mambo mengine tofauti, kwa sababu tunategemea mwanamke kama zile tendo ataridhika, baada ya pale apate usingizi wa kutosha, aendelee kukumisi na kukuhitaji. Lakini kama atakuwa anasikia maumivu makali, haukumwandaa vizuri, hana ute, ama kama kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo sawa kwako, atashindwa kukuambia, kwa sababu kwanza umezima taa, lakini cha pili haumwangalii usoni. Asilimia wanaume wengi huwa wanapenda sana kuangalia juu ama kuangalia sehemu nyingine tofauti na sura ya mwanamke. Hivyo wanashindwa kugundua dalili ama vitu ambavyo mwanamke havihisi kabisa, lakini pia mwanamke havihitaji. Mwingine mwanaume anapenda tu kuangalia juu ya dali ili kuvuta hisia na kumaliza ule mshindo, amalize haja zake, then amwache mwenzake akiwa anatapatapa. Hasa baada ya hilo tendo, akiwa anaonyesha interest ambayo sio kawaida tena, akiwa anafanya mambo mengine tofauti, kwa sababu tunategemea mwanamke baada hapo awe amechoka, amepata usingizi wa kutosha, lakini awe na mvuto, awe na kuhitaji.